Jibra na Siago na kutoka kwa studio ni zetu tuko na tangazo la tanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha mzee Kukujogo kilichotukia mnamo tarehe 16 Novemba mwaka 2022 huko Depaul mjini Mateko. Mzee Jogo Kuku alikumbana na maiti yake pale alipovamiwa na wanakijiji Motanye Bomba pamoja na wanafunzi wa shule ya Depaul akina Juvenalis na Brian waliokuwa na hamaki ya kutokula kitoweo cha kuku kwa muda. Marehemu alikuwa ndugu ya Jogo, dadake Onsongo Mwera na wengineo. Marehemu aliwaacha watotoe mayai na mkewe Kipora. Mwili wake umehifadhiwa na kwenye ufuo wa wafu wa sufuria. Shamra shamra za mazishi zinaandaliwa nyumbani kwake jikoni kijijini Depaul. Waombolezaji wenye njaa na tamaa wamejiandaa kumsindikiza ndugu yetu Jogo kwenye nyumba yake ya milele pale Tumboni kwa maombi na ugali pia wali. Sala za kumfariji zitatamatika kule kwa nyumbani kwake. Mola amlaze mahali pema chooni. Kwa wale waliofiwa tunasema pole na asante.